Amen. Pamoja na wewe. Pamoja na wewe. Katika safari yangu tatembea na wewe. Pamoja. Pamoja. Mtakatifu Mungu wetu, tunalimidi jina lako asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Mungu. Umetushikilia tangia huyu kijana alipotuacha na tumekuona ukiwa upande wetu kabisa kutupigania. Tunaanza safari yetu ya kwenda nyumbani. Tumembeba mtoto wetu Jeremiah. Amemaliza safari, sisi ndio tumepaki. Tunaomba hii safari iwe katika wakivu ya kimbinguni. Tunakataa kila mikosi ya matanga katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza ushindi wa msalaba na damu ya mwana kondoo ikatawale kuanzia hapa Mocha. Barabara zote zakaso situmika. Kuna wengine wetu hatuko pamoja. Yenda ikawa hatuchaomba pamoja, lakini naomba Roho Mtakatifu atusaidie tuwe katika ufatanisho mmoja ili tufike katika poma ile salama. Kisi yuko mikononi mwako. Matanga haya yako mikononi mwako. Ya kwamba mahali hapa watu wataokoka. Mahali hapa watu watabadilisha maisha. Acha iwe ni fursa tunajifunza. Ya kwamba Jehova uko upande wetu. Hakuna aliye kinyume yetu. Jehova, enda nasi kwa safari hii. Ninaweka kila gari mikononi mwako. Ninaweka kila driver mikononi mwako. Macho ya kina driver wote waone. Ninakataa emere ngari. Na hagiri jimbe kenyo kuitira mani. Na wana kilebi ya chavya baro Chinda la Yesu, natangaza moto wa Bwana barabarani. Ya kwamba driver sote watakuona Yesu ukiwa umeng'aa kama miale ya chuo. Jehova, ni wewe umetawala mbingu, umetawala kina inchi. Sisi ni kasi ya mikono yako. Utawaliwe kwa kasi ambayo umetuitia, maana tutaakilisha salama. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Thank you so much. God bless you. So tuko kwa msafara pamoja, tuko na nyinyi kabisa, and then we'll control the speed. Kama tunasema ni kuenda haraka, tutaenda. Tunasema ni kureduce, reduce, at least tufike ule mji ambao unafaa. God bless you so much. So sorry, you have to say, oh, Tijara Kichesa, please. So kitu kafanya, mimi nitaingia kwa hii